Umeona kuguza, umeona kutenda katika hii familia. Kwanza siku ya leo Bwana, ni sababu tumekuita katika hii familia. Baba ninajua kuna mambo mengi walitokea, kuna mambo mengi Bwana walisema, lakini yote Bwana umewashindania. Kwanza siku ya leo Mfalme, najua uwezo wako ni mkuu, najua nguvu zako ni nyingi. Baba umetenda wakati walipokuja hapa Bwana. Niliona machozi yao kwa moyo wao, walishindwa hata na kuongea. Wengine tulienda mpaka tukaona Bwana wanalia kwa machozi yao. Baba tukakuita na Mungu kupitia mtumishi wako ukatusikia. Siku ya leo tunakushukuru, ni sababu ni hapa hapa tulianza, lakini hii safari Bwana ukatuonyesha uko pamoja nasi, ukatuonyesha Bwana unatupenda wewe Mfalme. Baba tunajua uwezo wako ni mkuu. Baba tunajua nguvu zako zinatosha. Baba tunajua Baba umetutendea. Ninajua Bwana, oh Jesus, hii familia Bwana, yes, unaenda kuipeleka mbali, unaenda kuinua, yes, unaenda kufungua njia, yes, unaenda Baba kubadilisha maisha yao Bwana. Kwanza wakati huu Jehova, tunajua Bwana, yes, Baba wewe ni mkuu, wewe ni Mungu uliyejaa nguvu na utukufu. Wewe Mfalme Ngai wako nitawatea Jehova, ndio yaweke Bwana nishuhudirie. Ii ni mwona mwado yu kani, ni okuma ni ina, mwana ni inge kora hene mwe, goloshi yao siyete mwana ni, ukitira de mere ya terere, matike tige mere hene, nani maa Jehova mwona makire, ni omanyi ite ete, loka mae ya mwana ni, uka matogori ya mama, mwona ni nyo leta kia magia, ate ni kukire ki, Jehova mwana ni wako, ukitira de mere ya terere, matikari ya makire ki, no mwona yu Jehova ni, Tushiao na ikirete ki Ito ando fafa mwada maki Ndiyo mahota meyye Kaisho dhele liya mtonile wa Ito ando Jehova mwada maki Mbale daga konino Mbale daga konino Sondirare na izero na Ireda ako madina Konina family, konina mawera Konina adira shiao Nore unyo malini kanete Nadira ya magegania Nyo malini kanete Nadira ya magegania Mwada maki mwega Malini Bwana ni ndao shoko ya Bwana, ndio ndio ikabofa. Wende wewe hoti, wende wewe tumura, wende wewe gari, ya kereni ya mabudia, kutire gari yote. Hatu kame Jehova, wani ya mwako ine mwako, kume muka ina Jehova, kuto nume kuma barani. Gari yote wewe tumura la mwako, naina bale ya mage, mara katana kolika, kuma mwazenye mwakoni, ndio kwa mali nita. Kama kwa chinga la Yesu. Jehova. Wakumbuke Mfalme, kutana na mahitaji, kutana Jehova na uwezo wake. Baba tunajua kuna wale walikuwa kinyume, nao Jehova alidima, lakini sasa Jehova, miujiza yako Bwana imetenda kazi. Tumekuona Jehova ukinena, ukiongea, ukisema, lakini Baba uliongea tukakusikia. Baba sio pesa, sio wanasiasa, sio nguvu, sio kuwa mtu amesoma, sio werefu, lakini Baba ninajua ya kwamba ulitaka kuonyeshana utukufu wako. Unaitwa Baba ni sababu unatenda. Kumbuka hii familia, kumbuka njia zao. Kwanza sasa Bwana watarudi kazi, watafunguliwe zile kazi walizokuwa wakitenda. Baba neema yako ikashuke Mfalme katika hizo kazi. Kwanza sasa Bwana tunatangaza ufanikazi, ni sababu hawezi kaa. Fungua milango yao iliyokuwa imefungwa. Fungua Jehova hasira zao zilizokuwa zimefungwa. Fungua njia za pesa mali zilikuwa zimefungwa. Wafungulie Mfalme, kutana nao Jehova, kutana na mahitaji yao, kutana na njia zao, ni sababu wewe My Lord, my God, ninajua Jehova, katika hii familia, utawainua. Baba kama kudai, mmoja ambaye ako na shida ya mwili, Mungu mponye. Kama wewe ni unaponya, kutana na mahitaji yake, katika mwili wake Bwana, Baba ukamwonekanie. Na pia Jehova, jina lako likainuliwe. Kwanza sasa Bwana, unatangaza Bwana, kuinuliwa na kubarikiwa. Unatangaza yeye Mfalme, neema yako kushuka. Unatangaza Jehova, jina lako kuinuliwa. Kama mulitenda, Mungu wangu Jehova, Mungu ishivyo milele,
ulikuwa na kilio, kilio sana. Nikicheko Mfalme, nikicheko Jehova, nikicheko Bwana, nikicheko Mungu, kutana nao Jehova. Baba kwanza siku ya leo tunafungua Jehova. Yes. Kilichokuwa kimenasa. Mighty. Baba kiachiliwe. Kilichokuwa kimefungwa. Yes. Kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Katika kazi za mikono yako. Yes. Baba kutana nao. Kutana na haja zao. Achilia upako mkubwa. Jina lako liinuliwe. Sababu wewe unaitwa Bwana. Yes. Mungu ishiwe milele. Baba unastahili. Sifa na utukufu. Yes. Zikurudie Mungu. Ni sababu umetenda. Yes. Kilio kime Quisha, ni sababu wamekuja kutoa sadaka za shukrani. Amen. Kwanza siku ya leo Bwana wameshukuru Bwana. Jesus. Atabana down. Yes. Kukua milango hii. Yes. Kwanza siku ya leo. Jehovah. The spirit of rejection. Yes. Ukaondoka katika maisha yao. Jesus. Na Mungu akubariki. Yes. Katika kila industry. Jesus. Watakapoenda Bwana. Yes. Mungu wakubalishe. Jehovah. Wafanye kazi. Jesus. Wafanye mali mingi. Yes. Wabarikiwe. Yes. Waiwe. Yes. Sababu wewe ndio unainua. Mungu najua. Neema zako zinatosha. Yes. Mungu ni uwezo wako ni mkuu. Hakuna kingine kama wewe Jehova. Neema yako inatosha. Baba ushukuriwe. Ni watu wako wakujue, wako wakujue na wamekufahamu. Kwanza siku ya leo neema yako itatosha. Utukufu wako utatosha. Patana nao wewe Mfalme. Patana nao Jehova. Sababu Jehova ukipatana nao utakushukuru. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata Amen. Amen. Amen.